mapito kale ka verse kanavyoanza yani. Kuna vinanda fulani vinaanza pale mwanzo. Wanavipenda vile vinanda vinavyoanza kwenye mapito pale. Unaongea mapito na nilivyopenda. Mapito na alinipishe. Hivyo. Vesi yake. Sumona. Vesi yake. Ona anadalilisha. Vesi yake. Sipo hivi. Kwanza kukueleza jinsi ninavyokuwa moyo roho pendo ayaya kama ungelewa ili shamba lisingevunwa. Wewe show watu analipia. Kwa kifupi ni kwamba shamba lilivunwa mwamba akamaindi. Jamani bye.